Ki? Ulamu mwaniliza okusinziira ku myaka mwebale kujja. Nyaniriza abo myaka kuva ku myaka 17 mpaka 22 mwebale kujja. Mukyali fresh. Nashi? Nyaniriza okuva ku 22 mpaka ku 35 namwe mwebale kujja muli medium. Nyaniriza okuva ku 35 mpaka ku 45 abatandise okukoowa mwebale kujja. Nenyanizo kupa kwa tano kwa kunkaga mamuta andise mwe wale kujia. Nenyanizo kaka nsambu chinana abata andise okuunga. Na mwe wale kujia mukama ye wale kubale ita onakolwa leo kuge Vegas chili auto wetu yogira. Okulia sende sikulia basi ya mchi ula. Netu miraba chala kwa msaki ya kuisa kufika si Evyo kunya abikuze, evyo kunya abikuze. Banaba bakazo wajwa kulaba omulenzi. Omwegendeze mimuli ya ngojo kumitimu omulenzi. Wajwa kulaba kai wano sokoria. Mutu demunyi mambazi ni international. Noto kutoru buto banange. Buto neruku umo line kai. Mwoli kai na sumu na mchulia. Mwoli kena kumitimu kai na lioka na izidi. Lio mtu wabuti lio buta za gas. Mchulia yaka chocolate kamala. Atawa sikazi wafuna chansu msaja na kukwa msupermarket na gamba kula special order. Wero ndeke vyo ya kala. Lwe ndeke vyo kusuzila kumiaka jo. Ukuka kumiaka habili mwe tano. Paka wa siku minamunana. Paka kwa habili msamto ina kulu. Wena kuna chocolate, ice cream, yogurt. Ye eji. Leo sango mkaza ine miaka ana. Ana mwe tano. Wafuja msupermarket ya gamba. Daring. Njaka na strawberry. Yeje miaka. Wena kuna nyamu kasire. Utadikoke na sukari, kwa kato hivi demiake kiluwa na sukari. Tiche tukuluwende sa strawberry, demiake wajitako. Kulono kusinzila kuheji ya mwe. Mechongabuli na mazima. Omusaki ya kutute, akabalonda kiyo ya kata. Nole taka selo, mulimu chocolate, mulimu strawberry, mulimu simanyanga ice cream, mulimu ekere. Ya kumiaka anamu etano nyo kumulido. Miaka anamu etano juza muka zile, oteka mchituzi, mukama na ayamba. No butiko. Kubango ni mkuziza sukari, okuzi okoye, chino chibabu ni lamazima. Saka la mbukuta na mungia kwele tulo kumanti musidana. Katabana abato kumina muenda kumina munana, lo lebe wa manga. Ice cream, londa yogurt, londa chocolate, londa eclair, uchari kato, uchari fresh. Uchari chi? Fresh. Ndumi laba saja kutu kazemeza nige wakama lise kuminya, sanso kulaba. Uyo mkaza atanga sara makabibu kwa kumi na mkago, uruwa na ujoga. Mama wabanda weleza meseji. Spana, nisukari atuwendeko. Mkaza akubuza uoni na ikachawa, no problem, no problem. Kumbo karame kapa waka. Nimunda mune mwenye, nwete na chika kumi, nata muna weleza. Kuchimani kayonga toko toruguto. Mkalaba, nusiriko, mkaza alemi lako kuhoyendako. Chichi dadi, kato bakusimu, no problem. Kata semba ya kakako kukumula. Dari, kuchimani kayongo katita chafu, waduka na kuduka. Snapchat in front of what you get. Momma Valina Maria Kalumu to say, who are the one we hear the wood to. Another Snapchat Yanta, back from your father, Kuliko Muni, Nataka Kotima, Yetaka Kenya, Angel, which would be a beautiful miracle given by the Lord of Ganamutu Gaku, not Manga Food Figure. Rugama would just Snapchat to wait to wait for that. Something like in the festival, where you are going to get a game. Omutuwe mbika mama wange ya mfuteko inakakamu kala yiki atuli napakona kwa kata fe mwini mwende nijia usa usa mkubuli la mazima nore chobo kwa hino mwana tokwa na mwana wa snapu chat omwana mkwani bali directi mwge nda kwa mbakaza wakulange kudomori yonisale kubuli la mazima kwa hino mchana kwa mwende directi snapu chat inajikoye eye lulo omutu na amyuko obuso yena nanyeleketa eye tungo kumtuwa kusikiriza na mwena kwa yaya na mesa jinesikanika. Hello baby, can I take you to Vegas? I need to see you when you come on the entrance just to beep me na beepinga. Ogeno mtu ukako, ogeno kulewa wani kesi, I'm the one. Kadige chikele challenge, no? Kukoka uwe uza, I don't know, I need to come back. Kumaka mtu ome
mwende kubuli ya mazima mwende kuliyeti mwende mtundu vieta matelia milagina kusituka chilika wenda kwa zeli sati ngauta mwende kwa mwende mariachi mtuwa poli inga nyumba mu Uganda na yuwa mwakisi wewe wanja ulo nyumbu mwakisi wawana apakisi wana mwende ina mwende nubu jesi sana mwakisi wawana kwa akulaba akulaba ya kamba oh mariachi long time portable guy I need a selfie I love you this is your tip na kusimba dola mkumi yes dola chikumi dola bitanonduka owawa nolukula wotuitileni mariachi oluchuka twali fena mwatu wela bila nyoku mwini muna kuita sama mba ino kusungula kukwole kwa mariachi tunule oluchuka liyamazi mwina yata nisokumusungu mtoku mlinga katunduka fene kasi ya mloro nusurukumi urumba rumkwole lechi wala meno lefo ya alwasa so do with this answer. I don't know who I'm getting man. You go back for a chum toy. Since you take a castan of Wanga, get a chigo, and enough from you. Chichoraga, rest of Wanga. You can get that to Kuramaka, you need a pull around. To me, I'm a chica, you want me to see what's in Babuchibina, so whatever. Mariachi, to work at a telemachica, put a bit of Chilama and Mako. Mariachi, when I saw my friend Abu Kwanga, Abakanda Bari, Abanyakori, Abasoka, Abatorona Barugua, Nepang Yakule Beragabade and Abu, Baganda, Nabarugua, Nabakule Bera, Katiava Semba, Muchika, Namusoka. Bebabere Mavega, Electra Somanga, best performance of the town, Nasoma, Natkunda Recho, Kanyakori. Nadamu nasoma, nekwako Josephine, Kaganda, Kakubi, nasoma wokusatu. Uji, opia John, Murugwara, nasoma basembi. Last performance of the day, of the time, nasome mabeka. Tuliago manabe kasingirizi, mchika, uchimulika. Nadamu nasoma wa muna basembi, muna, baba, yusagiye, musoka. Waji baby, opeleze chuaya, panake chino netia. Oh my God, see, come on. Bosuwa ngeri, muka makuwa mkuso kwa maji. Wejoze uo, muka gabaya kajita, abitu tinka nani, vajita panna. Kwa ni tata, tunji inga wako, mwini makangu, kwa ni mwese uo. Tuluwa uo, tuluwa uo, tuluwa uo. Ononya sinusu, kwa ni tata. Yangu mbiji, zimuni kwa sengenge waka kaga. Thank you, mommy. I love you. Oh my God. Chamisana chakulo, chamisana chakulo, chamisana chakulo. I can't imagine. Walwe vili josu, the message me ya endabula. Ahatuluwa awona awi, jangana kwasa ina bantu. Eh, tata wole nye malide. Chichi, ukaka na waluwa ala. Sitinga kamelofu nechifana, nyoluwa awo. Aha. Jamu wano wakulu. Aha. Atumulia agenda bali mba mariachi ya liku bafi dea. Ayah yang mandi kau bawa dia. Ibu bawa fili. Ibu yang kau nak makan ibu apa? Kau ambil ironi. Kau beli omazet. Kau beli sate dengan suka. Sebelah mana wakati? Kau beli semangat. Kau beli. Kau tunggu mata apa? Kau main dok beli cina wei sani kau tio. Ada mana bawa bawa fili bawa. Tiba kau di lapan. Ayah nak semai. Aninga la vya kasumulizo kechi higo. Kasia mdoro. Mwebali nyumu mwebali zeta. Tuko mamu aneno muyayi. Aina kudemu ya kakakagu ya muyayi wa kakalu. Sakala sakala. Mwate ndu kula chika basi ingo simba kumye inancha wakalaja. Omu chika tani za kule mbira. Kwa kule mbira wa. Tasobora amanya baba tu mama mama mara kota maika kuandika linyali kasingirizi tuli agona nawe tuli baba nakoye abaganda batu manye linyali akaba no muganda ya ndikuwe nejo oli muri gasiro cha bukoko pati nongo bizio abachara matumide bongo ina mukwanu kwa ina smartphone baba de kupate tana kuwa bifana nyibyo kati omusa masimu Rachel my pics yakala posting Jumapana, leo ya nabasaika kukwanyo umana ina smartphone ya zanya temporary Mgeo kachochi olika sota Nao zanya, mbukanya, kwa kunyenya na oyoba, onyenya, onyenya Wakane hudu ya mkamba bebe za abuza Abakasi matumi lika pama kusingo uwe, usansu kulama Kutulama nasi mbukwe samisi kalu la iti Netu wani chijizanga kwa ya mbula mulo jingo musanja mweru Yendoku venu wa kuruma wa mbramuni Tunduye chama mieru Akamina keru Netumbo ya mbramuni Omukasi newe yangula Haa Ngoi nori wa mbramuni
no gamba katugani kwa anyage ndo sasula loji no uli no msu tani chinyiza chenda kana mugana mloji ngo mkazi ya wakula uli ngo msa ya kwa mdugu wala chukola makuru nyo majiwe chinyiza ba mwini mulafu omuyayi avalingiza gai gai ya kumbara kumbo mchale wakula kayari wakula gai gai ya kumbara mula loyo akendo kichuga hee madamu halite muluru Mwebale baby, muka makumpe romkiso kwa manyi, chinyankole. Zagana mbandi ku Facebook, mba kasa friendly request, unumu amanya besikiniza. Ugano kwa lango ya kuse friendly request, ugeno kebele amanya. Bakuni kwa jakini ni arupo, uyo mruku wala simu kiniza. Gino kula kulikona, mwana mladako, zarango manjira, mga anda simu kiniza. Neuro tuka, Natasha, gift, chuchu, matikinga. Uchulia, nezila kulindako, ugeno kula badako. Uchulia, iba anda joji, mruku wala. Musoka aone ni musazamu fakiyo nezira bana abanda ko chomwendo lecho ne pikinga nzigiriza banya Rwanda iragogala ku page yangu olabe kumande sawa yonna nibo kagamba ibi to meet yo meet ngo mtu ali presente ko kubuli ya mazima nibo bogeze out ngo tambu ndengo lino mu Rwanda wote gelo mkasi boy nati mulungi itaku stage zino amanga itaku wa boda stage ya boda oba itakubaza ni rudo oja kwa nyomo kasi boy ina aya mayaye basama Wakita wano mkazi nga ya runji wa banabaza ni ya rudu Pagenya mwenye nga bida aliku kenali Nga ya sama Nagumusebe Nagumusebe baba Wakita wana wukuge na wuku mkumole Bina nikikilili wena Ya ya nye nye Rwanda Kwe miyege ya eyo nye nye sama zitaina ya kasambundu Aliku hulu wenye yege ya Na hika akacho yita wana Awita wana haka Japani Wee katika hapu kame nge mkaliti Haka kukuka kule kani ya waboda Otomate! Otomate! Omkata mweko kumanyi, wanoza osufte, nye mwate chilero. Toro wa au yangu wala zozi lete, nungweza mtuwale na kate jironda. Kwe wale nye vali mtara. Toro wa ukute ni mwenene, muka makuwa mkisa. Ama yangu wa baby, oh my god. Ana kubanga liyoko leno wale kufeka sichi ilao Sina mabako kudairi kita wano nga sinika ya nezo ugutua Uwe mugu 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 Sibu ee, atesi tu mabuhusi Ukameti kudairi kita ya zisindi So nanyi ni chifo, nanyi mabu uyaya ya mamu usonda Uwe abeira lukta wa Uwe wa majie Tuli mulaba watu de Tele mweleza ya kitala kasangu Tata kudairi kita nini chifo Lelo baka kasete tata Yamba uyani tu mabuhusi ono mchika watabako kagirasi I know mchika wana waka kwa ufila, agena na kubile simu yewe Nojo kubela o ya raundi O ya raundi, o ya raundi Umanya machika baka loro zongo Ya machika baka na nyo Nube tuwa sumila kwe, tuwa sumila katulima to Tuwa zanga nyo filmu ya Yesu Na ya machika baka wana pati kwa yewa sana Madam ya bina mana Twitter mana gamba Today, we are going to make a play about the life of Jesus Tata ni yaziza Ye wenye ni wano Ya kwenye ni wano? He? Zemo shika Mamba nye ni wano sumo chika Abate so mtoku ni kaka chungu kafene Kubuzi za kwenye ni wano? He? Mkwane kurusi Kurusi manager mamba nye ni wano Ya kutumi enda ile kita Mama soka ya vantu Chichi chonga Obusero kutate mpia Kundo tule sate mwriga rudo Kende He? Zike! Mdimande! Gamba chui! Odisi yasi Omo saki sa Atoni hili tala Tuna wansa zunga linga vendela Mdimande tata! Asa zeo Ida ko Wulu! Yangu wakali Tata tuye anzi za Muka makumpero mkisa kwa nani Wee bale kufuna mwana wa mkisa Wee bale kubana mkisa Banange Umanyugo wa ukwanyi Nufu no mchala wa mkisa Ina kumutiawa Mpati ita ni waliyo balance agendi lako Imane yunonga aluni Yane mitu ulubie chama guoba Umanyugo wa mkisa Eh Ulubikula
Omuyayi abaja nobyo ngera ye mameka kumaye court. Kakana, kakana msiyaba, kakana. But we want to give Jesus water when it is thirsty. Our soul of Achisa, that yes, you are your salad, one woman, night and a woman, what's the woman again? To the Abuma, now, Pachika. You are the one to help the road with the clothes. You are no one, Japachika, man, you are the moon Monday. You better tell me, Chica, you good at But I'm good at my name, I didn't get it to sister me. Akakumu wakanachikuwa ya boli mkazo liwa boli iwa. Uchulia. Eh, kati, how are you? Kati aluwa.